Asa kopoa karibu sana customer asanti yes nikuzia nini hata si mambo na kuniusia sana kwanza nikuuliza tu nauliza uliza mna stoki gile kitu ya kusaidia wazee ndio waweze kusiaga multivitamin hapana hii gine tu ya wazee wa miaka yetu ndio kidhii gurume kama uelewi wacha niende bali kwa gini. Hapana mzee usiende. Najaribu please fafanua tu kidogo sasa. Ni hii dawa ya kufanya mapenzi kama unasema oh. Open dele. Ah, hii blue pill. It's a Japan si blue pill. Hii Viagra hii. Oh. Unaitaka blue pill. Ndio hiyo itu inaitwa hivyo. Oh, kwa hivyo niitake blue pill. Ndio hiyo lakini sisi wazee tunaitaka ya kisiagi. Ah, sisi hapa tuzangi hiyo mzee. Tuzangi hiyo. Gogogeta weka. Safi safi ni mitabu ni akame meka yuka mwigini geto man saimo ni nani geto kata tuke homoka I think that's where he is ni kwa natri itero itakwe kaa ni mocho mkuna ono tulie nchuko na wamu toho tuke mwure kaa karuru kaa ni mumu niyake kuewe niyewe ako ziru wani tuku na ngonyo na karuru maede momo nekikira kulea ungeo na karuru wakuthe tuwa kakoma hospitali kone mundu tae wakuma kuna mkuru wa inere wewe Ongele choka nereria weirima. Johnny Dogo. Another great Kenyan man. Yes, ni aigwe wega na luga. Tuboria kana muzuri ucio hana atia. Yes. Na guthira na guja ni unito ihindirita go shin. Ndiriria muzirimo. Ura muguzire. Na ndigwete by then ngita choka da gitoko ku ngihuka yuko ko ndego ningi ku muzuri ni kwa miaka 57. Kwa kurira kura naikuru. Ora na kaide tuka kamya katwa dentwa duano. Dentwa duano. Akatwa dentwa duano katwa didiri. Na galala go dentwa duano. Dentwa duano. Na galala wa 57. Ni. Mhm. Ah kore twa kahura akera kamu kore hado. Ni tiwana wa ucio ndaguria tiri uhoro wa ndu kutuika gati atwe tire twa wina hiya tino kuwe bunda ri. Uragwa bunda. Mna reke kuire ngome guturare haga ikuicho ciathoni vio by the way ikuicho ciathoni ana no igwe tukigunyanga na guku tukareka kwaria tutiratumuka wega yes hatutumuki niki kurathire na mbere kurathire atia garagone heart attack yanako Ndakuria gikura no amya ndakuria gikura na thuri ni marathukania ta ucio no nginya gone na blue pills yes chakwa gara hinya na thuri ruthi ko isi mati isi kuraga kiria gukora chemistry doki thi kuroga mahu athi kuraga iri thu kuragia thiri we na gatege maito we na ndege hau aza ena broker azi kuraga ikuite ko broker iko na jambo isio Nalezio ni ya mamataraga. Siki oe. Ethiaga ya kagura nyingi. Egora gazi nyingi. Ya mwanaga mwoto ni mwoka mwoka na nenake meza inyagazi ya kaehe wa mwuduri makage idhani yoko. Yona makage idhani ya baithewe. Duke menya kone kegwazi ya nike ya sejani. Kanoko na ni mwokera niya. Madhi hawa uguwa kahora ati hawa. Akasi ya zirese ikurukire. Na hede wa baithewe nikini kumuita muita. Yes. Utile kinu kege ya reda. Asa. Nuchu duke diyo. Tano wana kukiri ino takio takuro kama kire ini. Ona chemistine kwa hiyo ona mtu taruo no ukiri ukichono kagarenge na uthi kwetia antibiotics yes na ni antibiotics and then guy yo chonoka ne hiyo leo hiyo katege ati mna sasa kopoa karibu sana customer asanti yes nikuzia nini hata si mambo na kuniusia sana kwanza nikuuliza tu nauliza uliza mna stoki gile kitu ya kusaidia wazee ndio waweze kusiaga multivitamin hapana hii gine tu ya wazee wa miaka yetu ndio kidhii gurume kama uelewi wacha niende bali kwa gini. Hapana mzee usiende. Najaribu please fafanua tu kidogo sasa. Ni hii dawa ya kufanya mapenzi kama unasema open dele. Hii blue pill. It's a Japan si blue pill. Hii Viagra hii.
unaitaka brupeo. Ndio hiyo itu inaitwa hivyo. Oh, kwa hivyo niitake brupeo. Ndio hiyo, lakini sisi tumasema tunaitaka ya kisiagi. Ah, sisi hapa tuzangi hiyo mzee. Tuzangi hiyo. Bogo keta weka. Dai vya mzo ndoku. Tore ule. Ndio hiyo kama kwa kwa yui. No no remember. Ano dioroga me over the counter. It's very hard. Neta hi daregeri ya ne. Neta yo counter ini. Dioi. Dio kami ne yo over the counter. No, no sure. By the way, ni arama kona na kiria na chemist. Chemist kazi. Ni chemist. Kana pharmacy. Mudu korwa na chemist. Chemist. Atureka ne ta mudu kuitwa leta kwa dio wako kumara maragwa. Aku mau kamu tu eh, mudahkah? Kamu tu aduh, kerana ada jangan muzium kamu di rawat sih. Eh, over the counter. Kalau siapa aku kusikan dari hamu na na pitu. Eh, kalau si hamu. Nama firu lagi. Eh, kalau si hamu aku. Eh, counter, counter. Eh, eh, kalau dekat lagi kalau duduk. Eh, saya baru hati kita tiup terurai, kisah kan? Eh, oh tidak tiup kerana, dek eh dek misu, jangan kamu dah hura kena kaki rana kau ini. Eh, oh kena kita tidak agak so ni. Adik aku kira dah beri, adik aku ramai nyali. Eh dah itu kita kena kau kuper. Eh, oh tiup kena bagus tu nyana kau ini. Nih ada okey naya. Nih kita ada prescription. Yes, kami ada kira prescription. No ada hura tadi rata, tolong mereka no beri kekinya ali. Eh, aku kata. Miaka nere kija mudhuri kugura nyamo ti akugura no ko ti akugura ri ya shaitani ro gukwariria au no itrada ukinya ya shaitani akwaririe akwerage atiriri ti kiria utari wi sawa no nirenda ku maza sali no mudu choda kunegera ri ni urabatara gwika atya ku prove yes harebe wanyita yes wagithukagira nyamwiriku na ndakwira by the way thaisi iredio taribangi na thuri ni maranyoroga ciati matiranywa nyamwicio marazi nywa gucinywa by the way marazi nywa marazi meria gucimeria Ne ule dawe ojigwa banigetho nyweri aguko aba kuona dagitari anyita yes abi aguthimero ka bina mutwe mwega kuma hau makulesa aguthimero mudu wa pressure aguthime pressure we na gauti we na arthritis yes ido yo yo de dimo no dimo gora kwira hura atia muhurire wayo ito ni gutengeria thakame exactly uthimwo nigetho choke wirwo ikiatia umenywe riwe re medegiria ndumera mudu atiriri umerie tuwiri kamwe umeko ina gikombe ya 1759 beria tuwiri die ke kipsoke timwana ke yogi Ale to atia barage. Keep two more gang. Ale malage ko tengela 100 meters. Eh. Oh abanya omanya. Omeria tuirire ke guye. Ko ditawa manyara. Eh. Ko hana keep soge. Hoigara bara. Wanyu aga moe omanya. They are selling voice. Eh leo. Eh. Okameria tuigara. Eh tuiri. Okameria tuiri. Eh. Yes. Yuzaru tu. Yes. What happens? Na hiyo ndio tia tu ende dakitari na kudimbeta na kuilete ate. Wewe ni kiwaruga makemisti na mdu wa chemistry manya kero akikoda kiria dawa. Ushakora kwa wale mata na bia. Chemistry ile ku. Kaza kwa kondere ndio ni wadhuri ya ngira ale mena tu. Kiro makona tu na kidi yako eh main supplier. Uroka ona nyamu icio. Na ni moaine taru ku bypass moaine muno. Ona no thimu mwe. Uigua kwero atia. Tiena kauru. Winako. De monoyo wa bypass monoyo go akamakis. Ah, do ke bypass na uje na uke na ido. Ah, sawa. Ore u dakika igire. Oh, uo tu ni haiga. Uizi oka na microwave. Na appliances. Na mablend. Ido wa my appliances. Torzi ro ni ido. Yes. Tari ke no ke gale ate. Asa. Ale heta tu nyamutu. Na de wizi ni jeda over the counter. Ah, yeah, I really doubt. I don't know. Wizi ni jeda over the counter. Atita mifire no itago ya. Maruta gaku. Ikiruta ku. Eh, do yo ya ukimenya kuria kuruta. Oyo plug. Ako kana sio. Eh. Ko hana tari pedra. Eh, akapo agima wa seven zake. Yes. Na no saitani nake akora ku efani.
ne ukurekereria by the maita meri matatu kaigwa bicojo muno aka ukona ri wiyo ne ayo ne dawa yaku exactly yes edo agwetere ire tu ire tu ubagete adu magiana na miheho ameto ko agathi nginyana ndari muoyo iya na turakiariti nake hoi no ndari muoyo Itorani dia tarola oneno ide ti dimo yake no ide rona no to age nake to age ri nake thaigiri arakuire thanya nanuta hi na kaige ku ko haku hi na chweri ri hari akeno na neke ni accident kana neke di accident neke kya mure ari unma hi di to tarire family yuga kira ku ga kimurite no ithio ni tuyi e guria zoni Aku yakin sonoko. Wei urang. Eh, awak lagi. Nah, dulu ni saya kemakanan nanti ni. Eh, muzik si itu ni aku. Eh, muzik. Agar itu ya, agar itu muzik si ni aku. Orang hikari buat itu, tukar tukar ni lari nari lari. Bagi kau itu orang lari. Eh, antiku ni, ni kan tiru ni politi. Eh, nari antiku ni tiru. Anak orang ramai dia tu nahi. Aku kerawah hihi. Kamu ada dia tu na. Aku kerawah. Kau ni nak kui muat dan kui kau kui kiri ati. Tiada dua kita meeting. Oh, nama juga ni. Aku aku hari hari nak goja. Yes. Waiting. Hida. Ani. The right time as to strike. Let me tell you. Nekole mau dua ribu kau era mau kau itu. Orang tahu dia kira modus yang kau nak kena kurita. Kau mau dua modus kurita ya ka. Okey kat sini. Aku koro di go kuari. Ekaji kare watia. Aguo. Yes. Aku koro watia. Aguo. Nado ke kuah. Wewe wewe kwa mudu akuite. Never. Wewe kwa mudu akuite. On the contrary, ni to juu adu mokuite. Oru da woko na masuka masio todo. Au hamu na mukodoro sio. Ee todo doge ti woko. Wai kyo gari ni abori. Ee na mukodoro sio. Ona mura ri na gaka bako nyito. Atena uko mauri. Itio arake hukwa mauri maki. Na kiura ni kure murare mwo ni kuhihia. Positive mota mwe igi kwata kiri undungi. Egu ya mone ko uya. Dana uya. Eh kizo ko mo utene igwa de moyo. Dana uya. Dana huagia. Yes. Oria ni nini what happened? Ah mimi nilienda tu ku take shower. And then nadwe ma una mathia ukagati uguo muno. Sasa. Ya ukagwa uguo muno. Ora ke ni amko ona ke ona ke tiete ni mudu atoma ni wako rwa kimenya hati ma yaku to no arake ona ringi ukimeria nyamu icio mwe umwirage ni cia kiria yes pressure ni cia pressure ni cia pressure ni gala pressure de kabate they know these things yes. They know them so geru atitu ke wa ama odo agu gura mwathani atiri Jawab ada aku dah ina. Ini dari aku ni dari aku ni dia diri ni dia diri muatan. Di lagu mu yang kedera. Di lagu mu yang kedera dah. Ini dari tahira. Orang mu jadi nato raga bara ini. Aja. Lepas aku ada tembok itu dua hari kano jenuru. Ali jenuru tembok itu ada bara ini ramia kana ite. Mesti yang itu tadi itu dua hari murumun ada ramia kamo ite. Orang kau nak dia kuriya kau jadi siapa kiki ayo. Tak yo, kau ni kira kau. Okay, dah gumo. Ini kau siapa? Kau ni dia. Kau ni dia ke? Kau ni dia ke? Ni kau ini siapa siapa? Nau tidak nak kira siapa siapa. Oh, kau nak muka roko? Nalui kario. Oh, kau nak muka roko? Kau ni apa ni ka? Orang tu aku hidir, orang tu aku hidir lah. Baru dah julikan tu. Yes. Mudigari ni wauma wana uhoro. Yakauga kweli ile kisa hiko kuna kisa moja tumeitiwa hapa. Ndio ndio mugethiaga mwathioro hau hapa ukimenya. Na ningeona family ndageria kuhithirira. Yes. Mwakira na kitugithi tukamenya murata witu wega kirakirakiria atia. Kirathire na mbere. Mugathie borithi. Amugero hiyo kesi kona kapro kariuki. Ndiyako na. Ndiyo ayo. Uigwaga atiriri afande. Kuja jua ile kesi kuna hawa wa jamaa marafiki zako nataka kusikia hiyo maneno vizuri. Hao kakoria ni nani? Ah, ile abada ile msichana
Oh, ina yule mjama? Hey. Ule mzee? Hey, ule mzee, ule mzee, alikuwa huko. Ah. Nitoa pale. Unaona nilika yenyu tu muna kuja kuangalia tu hapa tu. Kwa nini muna tumiaka hizi vitu? Sasa ndio maana tumekuja Bande ndio utueleze kuliendelea aje ndio sababu rafiki yetu naye unajua ni vizuri kujua kumeenda namna gani. Tamaa tu ndio ilimua, hakuna kitu kingine imemua. Ni tamaa tu. Ni tamaa. Hata nyinyi wazee jaribuni mjaribu kujishikashika bwana. Hata nyinyi mnatembea mna. Sasa ni nini? Nini nawasumbua? Uhodari ya aina gani ya hii miaka yenu sasa? Si ukae nyumbani. Unasikia hiyo msichana, hata hiyo msichana ako hapa ndani. Ako hapa ndani. Ako hapa ndani msichana ya 21 years hata alikuwa ametoroka kwao. Na sasa hata ndo anataka kuachilia yeye sababu sasa kesi hapo utapeleka kosi gani kotini? Dere mara kyo ni rengi nyake ria. Moro. Tomo ala. Haro la gruta la da pa kitisi da haro la ruta. Yes. Dere ha wira kyo neka. Wa ora guthite tutatu. Ni watigitie twiri. Tondu wena wena mudu ala late vai umeragia twiri. Wena wena avote umeragia kamwe. Na 20. Wena 20 kameria tutatu. Ni wena ukipchoke keima.